guys, welcome back to my YouTube channel. This is Beyond Bila Teacher. Manze niliwaambia hii mwezi ni kuwaroga na stuff moto moto. So today I met my friends who are my teens and I want us to have a teen talk show that I'll be airing every Thursday. So let us meet them here. Unanifuata sekete. So we are going to introduce ourselves from my right here. So you need to Enoch. So those are my friends that I met today and I want to hold them for my teen talk today. So we are going to talk about so many issues. Now that we closed our schools abruptly in March, I want us to talk about so many issues that the teens have been going through, staying with parents at home, parents working from home, doing assignments, manzi hakuna kwa na mabeshte, prize giving zote zimefungwa. So we are going to start from this boy here, atueleza venye story imekuwa na wazazi. Yo, mine story yangu imekuwa tu tricky sana. Jojo, ukiwa, kama nata toka kiasi mzaya na kumzumenda hapi. Masikia kuhu mebemba, uja, tunakatuni sinu watoto. But it has been a quarantine time. Everybody that was stay at home. So mtu atuwa kwenye nini? Kwa kwenye nini? Jojo, na mzae, unajadi. Kuka na mzae, nishida. Lawama. But what about kama ile kule kwa stay at home, they have been working from home, isn't it? Umekuwa mkisoma? Job na ya ngumu. Wana wakalia ngumu kama ticha ama ni ile tu. Kuna masa yenye kuna masa yenye kudidu kumechop, lakini zingine ni kuachilia. Zingine tu hivi bana. So unaweza sema the way mnasoma sasa kwa class is it the same way mko mnasoma home? Shule inaweza, si ndio? Shule ni kusoma life, lakini home ni gumu. Hakuna. So mnasema teacher kwa life ni important? No. Tunaweza jisome. Wale mine sasa. Na pita. So,
what has been the influence in you in the social media? Like, mnashinda kwa TV sana, mnashinda computer sana, or mnakuwa mkifanya nini ingine apart from reading at home? Malapu. Kugei. Na ma Instagram. Yeah. Eh, kuposta po mapicha na madem na jom mejaza kibao. Unasikia venye mnakanyangia story? Lakini afu concentrate sana na madem. Teme ya madem itakaa, mtafika kole, ukesikia ni grown up kuna ID. Najua sasa ukipata ni kana demu ya wanyo unafungwa, si ni kweli? Aya. Ona. Hiyo story kwa ifika, eh? Hiyo story hiyo itafika. Itafika tu. Lakini sasa, hata kama kukatia primary na high school, zuko hata college utashiri. I stay for everything. Inajiletanga tu natural. Like me, baby, the first dude I dated, ndio bwanangu today. Nilipata mtoto wako pale na boys mingine nikawaunda. Haya, story imefikia mzae. Mzae pia. Sasa anachukulia. So nimekuwa ule mtu. Nimelelewa nikiwa kama niko intimidated. I can say kinda. Juu nililelewa pale Langata nikasomea Uhuru Gardens, Remamba ka class 7, tukapenda kwa Ocha ndio nilichukuliwa high school za Ocha. So najua how to stay with parents wakali najua venye nakuanga. So after high school nimemaliza shule. Sistema wakanichuma na isingi nikamkuishi na yeye. Kamkuishi na yeye, na unapata na kakize hapo kako university nini, tukaanza kudate, nikaenda college, maliza. Mimi sasa bibi ya mtu, so there is time for everything. Hata kama nililelewa nikuwa intimidated, kulipika time fadhea hizi nizuia, kumiupeni. Na nikamwambia yeye mzae unajua ni aje, mimi naenda kumarika. Lakini mtaka kazi hivyo sana anakuwa fali. Hey guys, when you want to angle here, by the way, can you give us some comments down there? Mtuambie by the way, kufungia mtu hii chini, is it an intimidated, ama an in fear, ama what do you think? Your comment. Si hata hivyo, unacheki, hizi kuwa na ile experience na mtu mwingine unajua hizi mchezo za kama hizi bano kuna mradi ajua diku ajua kucheza bano wala hadi bano ni mbali brikito anasema brikito amejifunga macho na kila amejificha ishu lingine amekuwa nayo home apart from that chingine pia pressure amekuwa na pia pressure. Sisi ya azae. Hapa ni kujisimamia tu. Hakuja kwa na pia pressure. Unuwa majamaza sana. Unuwa sama tu kubabysit mbe na kubo. Enye mazee hata mimi kwa na mdemu. Sae ni kwa na kasi na kama class 3. Na mazee mtu wangu mdogo hede analinda. Inabidi alinda. Juu sasa mademu kufundisha how to be a mother. Mapema. Sikatai lakini mtu ya nasumbu. Anakuja unapata una watch movie men. Unai sama nakuja natuwa. Mimi ndio kusema kwa mamusu ni achia sana tutafanya nini. Hivyo ndio tulifundisha. Manzee hata mimi nilikuwa na kazi ya kucheza nikilea watu kwa brother zangu na sister zangu wananiambia, manzee Lydia, auntie anafua wewe ndio kakae na watu na watu ya that town. I became a good mother. Sisi tunacheza lazima. Hakuna kubagi. Hakuna kubagi. Kumekuwa na ile influence ya number like join drugs or something because na jam tani is stuff ziko. Si ni kweli? Ziko because hata site naambiwa na Ministry of Health that all clubs should remain closed but unapata wengine wamejifungia ndani. Wamejifungia ndani, si ndio? Na wanato expose like hapo moja zimejaa kila mahali. You go see them everywhere. Si ni kweli? Kumekuwa na hiyo pressure you as teens mnaambiwa like involved into this ama rafiki na message kataa wako. Yeah, true. Unajua na ile self control. That is the key, that is the word, but the self-control. Juu unapatanga wengine bedhe amekunya steam ziko juu anakwambia manzi ukishikisha hiki kitu iko poa but anana yako hairi but one thing that is the key, self-control.
So tumekuwa na show imekuwa kali. So till next Thursday we're going to hold another show that is going to be fire. Very fire. So before that, subscribe, hit the bell so that anytime we post a new video, you're able to see the notification. So it was a wrap. Bye bye.